Huyu hata Raila mwambieni aache hizi tabia. Hii tabia ya kuzubua watu kila asubuhi haina maana. Haina. Unaamuka asubuhi kuzubua watu. Yaani ukichukua hii ile watu wa Kenya wanagojea ni subua tu. Mkenya akikuona na hii anajua wewe ni shida. Na that he should know that when we see Raila with a microphone we expect trouble. In this country, nothing else. His mouth never comes out, nothing peaceful comes from his mouth. Ni vile tu ataleta vita Kenya. Na miaka yake mtu ameenda kuoga miaka 80. Na wakati wote akishikia hii, ni vita. Hata kama wengine, you know, the worst thing that can happen to you, or to me as Kioni, ni kushika hii, watu kutoka eneo lingine, waanze kufikiria kwamba nitasema vita ianze. It does not matter whether at home you are loved. At his level, he should be loved across the country. And we should stop being fearful of him. It is his responsibility to make sure that Kenyans from this part of the country are not fearful of him. Na kama hajui, sisi tunamuogopa, tukimuona, tunaona vita Kenya. Kweli ama si kweli? And he must stop it. At his age, mzee rika yake. Kila akisumama tunaanza kuogopa, kesho itakuwa namna gani Kenya. Hiyo haina maana. We don't want that from him. Niseme lingine. Haunitwauma. Kenya hii, tuna vikundi vingi ambazo serikali ilisema ni vikundi vya haramu. Mungeki, mnaijua. Si serikali ilisema ni haramu. Shinkororo, unajua. Si unajua Shinkororo. Sungu sungu, unaielewa. Si unaelewa sungu. Baghdad Boys. Hizo vikundi zote, ni zile vikundi, ukisikia, unasikia vi? Vita. Sasa iko ingine inaitwa RNRM. NRM, Mungeki, Sungusungu, Shinkororo, Baghdad Boys,